sasa ni sisi mambo ya matibabu. Tumekubaliana mambo ya matibabu, atutaki tena mwananchi auze mali yake ama ngombe yake ama shamba yake ati aenda alipe gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali tukijisajili mwezi huu under our new universal health coverage, hakuna mtu tena atauza shamba yake kwa sababu tumeweka sheria mpya na tuko na sheria mara 4 hao wabunge wamenipitishia. Na sasa mambo yatakuwa manne. Ya kwanza, tumeweka mpango ya chini pale kwa bottom, pale kwa kijiji tutakuwa na community health promoters. Mimi na huyu governor wenu tumeweka community health promoters 1,900 hapa Bome.